Ukizungumzia wasanii wenye fujo na mbwembwe nyingi nchini Marekani au niseme duniani kote, basi hauwezi kuacha kumzungumzia Kanye West, ambaye kwa sasa hivi ameonekana akiwa nchini Saudi Arabia akifanya mambo yake, sio nchini huko tu, lakini maeneo ya jangwani na kwenye milima mingi tu, ambapo ameweza kufanya kambi akituria hapo, lakini inasemekana kwamba anafanya maandalizi ya albamu yake. Na mpangilio wa kambi hiyo jangwani ulijumuisha studio ya kurekodi na bwawa la kuogelea katikati ya miamba, ambayo kambi hii ilikuwa kwa ajili ya kukamilisha albamu ya pamoja na Ty Dolla $ign, ambaye kwa wengi mnamfahamu kwa sauti yake iliyo murua kabisa na ya kipekee kabisa. Na albamu hiyo inatarajiwa kutoka kabla ya mwisho wa mwaka huu, na ndio maana wameweza kwenda kutafuta sehemu ya kipekee na kuanza kufanya kambi na kufanya kazi zao hapo wakiwa na huyo mwenzie Ty Dolla $ign. Licha ya kucheleweshwa mara kadhaa, Ty Dolla $ign ameahidi mashabiki kwamba albamu yao inakuja hivi karibuni, yani coming really soon. Alitoa habari hizi wakati wa show yake kwamba amerejea kutoka safari ya Saudi Arabia, ambapo alifanya kazi zaidi kwa ajili ya ujio wa albamu hiyo. Sasa mtazamaji, unaweza kaangalia ni kiasi gani huyu jamaa ameweza kuwa dedicated na kazi yake, yana ameona kukaa jangwani kwa ajili ya utulivu zaidi, kujiepusha na makelele mengine kutoka mjini na vitu kama hivyo. Kwake huyu ndicho alichoweza kukifanya. Unazungumziaje kwa bongo hapa, na anaweza kufanya vitu kama hivyo ambavyo yeye au wasanii wengi moja lenye makelele, hasa wasanii wa Marekani, wanaweza katoka eneo fulani kwa ajili ya kwenda kufanya kazi na eneo lenye utulivu wa kutosha? Tupe kwenye comment nini mtazamo wako, na wengi unaonaje kwa wabongo? Nani anaweza kufanya hivyo? Nani unahisi anaweza kaenda kambi ya kipekee na katoa kazi za kitofauti na zikawakonga nyoyo watu? Tuambie kwenye comment.